baba. Eh? Uyo nani mko na yeye hapo? Okay, acha kwanza nikae chini. Okay, ni kama mnajua na yeye, si ndio? Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Oh, huyu jamaa mwenye amepandisha bei ya unga. Yeye ananijua mimi. Si hata mimi nilikuuliza kama mnajuana na yeye. Eh? Kwa hiyo kasi zaidi akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Mbona nakupigianga kelele sasa? Najua atapoa. Mbona usimkataza aache kukupigia kelele sasa we baba? Lakini sakini mimi naomba hiyo kweli. Gharama ya maisha imepanda. Hapo nayo baba umeongea ukweli kabisa. Si hata ushuru. Hapana, leta ushuru mingi zaidi. Sasa fanya hivi, mwambie ukweli venye leo namjua. Hapana, ni weko tena mzigo mwingine juu yake. Enyewe kwani sisi ni punda wake? Punda imechoka. Sasa baba, acha tumpe nafasi Ruto atuambie what happened kwa hizo vitu kupanda. Na vile ndugu yangu former prime minister amesema. Si useme, kwani amesema nini? Si useme. Amesema ananijua sana. Usiniangalie, angalia Raila bana, umwambie venye mnajuana na yeye. Na ni kweli. Tena kuna kitu alisema. Ni kama nimesahau. Nasema ananijua, nitapiga kelele kelele alafu nitatuliza. Lazima unatulia, sasa utafanya nini? Mimi pia namjua sana. Wa. Si alisema ti mnajuana na yeye kidogo. Nimemsoma sana. Wa. Kwa nini ni kitabu unasoma? Ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Sasa huu kileta mambo na 2017. Siongelele mambo ya chuzi tu hivi, eh? Kuna maandamano lakini mimi najua itaishia wapi. Ni afadhali uongelele mambo na maandamano kuliko kuongelele mambo ya 2017. Kwa sasa nimpe nafasi Rigathi Gachagua angwe kiasi. And I'm happy the former prime minister, you have said we speak the truth. Welcome to the club of truthful men. Hapo nayo umeongea ukweli kabisa. Endelea sasa. Kwamba bei ya unga iko juu. Sasa hapo kashieta, sasa umeanza kutumia akili. Ukweli pia ni kwamba when the hardship government was there, unga ilikuwa 230, imeteremuka ni 170, hamukufanya maandamano. That is the truth. Sasa nimekupatia nafasi, umeanza kuongea Raila venye wewe unataka, venye wewe unachihisi tu sasa. Ili ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika. Okay, sasa nani akaribu uchumi? Pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. Okay, sasa ndio umeanza kuongelelea baba yetu vibaya, si ndio? The truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa project ya Simio. That is the truth. Wewe gashita, toka hapo mbele bana. Mimi nimeona tukikufanyia maandamano mimi na baba. It is good for us to be truthful. Sasa umeanza kuambia nani? Kama una cha kuongea bana, unafaa kutoka hapo mbele, sawa?